Mimi mwanaboga kutoka Kiabu Kagagi Market. Wakubalegi sana wananijua hapa sicheki. Akikuletea nyoko nyoko niletee. Mimi niliasa biashara kidogo kidogo na 5,000 na ilikuwa ya mkopo. Na hii mkopo the first point. Wanatulipisa bei kali sana. Ikiwa kama ni 5,000 huyo John ameshindwa na kujibu. Ikiwa tunalipizwa sio mambo hata kama ni mandere. Kama ni 5,000 wanatulipisa 200 per day. Sindio? Kama ni 10,000 350 per day. Sini kweli wana biashara? Hiyo ni percent ya nini? Almost 40%. Sini kweli? Wanatufinyiri ama hawatufinyiri? Basta to speak the reality. Yes. Bila woga. Kwa wadia lafe deputy, tunakuwaba kwanza utuangalia upadi ya mkopo hawa na tukopesa. Wanatufinyiria sana. Na ukichelewa na kufu na kulipa anakuja kwako direct. Ana nakudirect. Usitoke kwa barabara ama hutalipa. You are not an animal. Wafukiwa kwa nyumba. Kagagi
market. Tupomolewe, utujagao pia hata ukiwa dani hata customer akikuja, unamuuzia na furaha. Unyeshewi, inaanza kuonyesha customer na hepa. Juu hataki kunyeshe, nimebaki peke yangu. Parachichi yangu na banana sitapeleka wapi? Sisi naosa, sina tupa. Na watu wa grue hapo ndio wanafurahia wakitupe waje warokoke. Saida mimi nachomeka. Eh? Ama agent hapa. Wanatukibisha. Eh? Wasa agent yetu siku hizi anikaribi. Siku moja nimwambia Kenya juu tukinjaleza nitakuchalasa. Nikosa kupatia mtoto chakula nimlipe nyumba. Kambia kuhusu Kangangi Market. Yes. Na mimi naamini ya kwamba kuna wafanyabiashara wengi kama wewe. Yes. Ambao wanafanya kazi yao kwa mazingira kama hiyo ya Kangangi Market. Yes. Hata kuna wengine wengi wanatandika mali yao barabarani. Mahali kuna jua, mahali kuna mvua. True. Wewe unapendekeza ya kwamba lazima tuwe na mpango wa kujenga soko mahali pazuri, mahali ambapo kuna maji, mahali ambapo kuna choo, kuna taa, na mahali ambapo ni pasafi mnaweza kufanya hiyo biashara yenu. You are right because Kiabu town ni center ya Kiabu county. Yes. Yes. So wale wanawapatia pesa ya kuendesha hiyo biashara wanawalipisha interest ya juu sana. So ungependa kuwe na mpango ya serikali. Yes. Ambayo mnaweza kupata pesa interest ya chini, alafu ndio muweze kuendesha hiyo biashara. You are correct. So, tuki kwa maoni yako Mama Mbogwa, kwa maoni yako, ungeona hii interest ya pesa ambayo mnatumia katika biashara yenu ni karibu interest ya kama interest ya ngapi kwa mwaka ndio inaweza kuwasaidia bila ya kuwafinyilia na bila ya kusumbuliwa na hawa watu wa kuwapatia pesa? Well, kwa maoni yangu, mhm, badala ya hawa wanatukopesa pengine kwa wiki, kwa mwezi, wanakuja kuchota kila kitu na baki bila kitu. Mm-hmm. Watoto wanalala chini. Mm-hmm. Je, serikali tuko nayo na tunina imani tutaipata na tumejishikilia ya UDA. Mm-hmm. Mnaweza, tunaweza itutegeneshe vile tutakuwa na sako ya serikali ati kila mtu hawezi kosa na kulipa. So muko unapendekeza ya kwamba wale wafanyabiashara wawe na sako. Yes. Na hiyo sako ipatiwe pesa ya serikali. Good. Bas, nafikiri tumekubaliana hapo. Yeah. Alafu ya mwisho, ya mwisho umesema ya kwamba ili muweze kupata wateja wengi, unapendekeza ya kwamba kuwe na nafasi ya ajira ili wale ambao wameajiriwa waweze kuja kununua bidhaa zenu. Yes. So una support program yetu ya kupanga ajira ya vijana. Very well. Kabisa, eh?